Francis mkaaji wa ama mfanyibiashara jiji hili la Kiambu, lakini hapa hivi majuzi tumeona maajabu kufuatana na hii barabara tuliyosimama. Hii ni barabara, lakini kwa sasa imefanywa sio barabara tena, imefanywa kama pahali pa kudump takataka hapa. Na tunaomba na usika kama wakilishi wetu hapo kwa serikali angalia hii maneno, kwa sababu wasipoangalia hii dump site itakuja paka hapa, itakuwa sio nzuri kwa afya yetu. Mvua imeathiri hii sehemu kwa kubwa sana, kwani ukiangalia hii barabara hapa imefungwa huku, majani yamejaa, hata wakora wanajificha huku. Mambo mengi sana yanafanyika hapa, mambo mengi sana yanaendelea kwa hii sehemu. Thank you.